wa kinabii tuliopewa na Bwana mwaka huu 2026. Neno letu la kinabii la mwaka huu ni mwaka wa mpenyo wa kiuchumi. Sema nitapenya. Sema nitapenya. Sema wapende wasipende, nitapenya tu katika jina la Yesu. Bado tunaendelea kukaa kwenye mafundisho na kuendelea kulikuza neno hili. Tunabaki kwenye eneo la mpenyo wa kiuchumi kama ambavyo imeandikwa hapo. Tupeleke pale kwenye Yeremia sura ile ya 17 na ule mstari wa 7. Yeremia 17 na ule mstari wa 7, na hili ndilo neno la kinabii linatokea hapo kwenye mstari wa Yeremia 17 na ule mstari wa 7. Anasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Nataka leo tubaki sana kwenye andiko hili, liwe andiko letu la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika andiko hili nataka tukajifunze leo kanuni za kupenya kiuchumi. Kwa mujibu wa neno hili la Yeremia 17 mstari wa 7, tukajifunze kuhusu kanuni za kupenya kiuchumi. Kanuni za kupenya kiuchumi, niseme na wewe kwa ufupi alafu tupate muda wa kuomba. Kanuni za kupenya kiuchumi. Kabla ya kuziangalia kanuni hizi, hebu tumeng'enye msamiati huu ambao tunasema kupenya kiuchumi. Neno kupenya yenyewe ina maana gani? Kupenya ni kulazimisha kwa nguvu kuingia. Kupenya ni kulazimisha kwa nguvu kuingia eneo fulani lenye ukinzani. Ni lazima hali ya kulazimisha, unalazimisha kwa nguvu kuingia eneo fulani lenye ukinzani. Katika mtazamo wa nje, kupenya ni sehemu ndogo ambayo inahitaji kuiforce, kuilazimisha, kuifanya ili wewe uweze kupenya. Kwa hiyo kwenye kupenya kuna kutumia nguvu. Wale wote tu wenye nguvu ndio wapenyao, na ndio maana hata ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na kwenye eneo la uchumi lipo hivyo hivyo. Ili upenye kwenye eneo la uchumi unahitaji nguvu, unahitaji kutumia nguvu za ziada. Bila nguvu hakuna kupenya kiuchumi. Ndio maana tunapoenda kujifunza kanuni za kupenya kiuchumi, tujue eneo la kupenya linahitaji nguvu, kulazimisha kuingia, kulazimisha kupita mahali fulani, kulazimisha kutoboa mahali fulani ambako kwa nje pameonekana ni padogo mno, kana kwamba hapawezekani, lakini kunawezekana kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kupenya kiuchumi, tuna maana ya kufanikiwa. Kufanikiwa katika eneo la uchumi. Kufanikiwa katika eneo la uchumi kwa kulazimisha, kwa kutumia nguvu za kiroho na za kimwili. Kwa mfano, mtu anaweza akawa hana biashara, labda aliwahi kufanya ama hajawahi. Sasa tunapozungumza kupenya, manake analazimisha ndani ya mwaka huu wa 2026 awe mfanya biashara. Maana tumefundishwa na Baba ya kwamba kila mtu ni mfanya biashara. Sema mimi ni mfanya biashara. Ndiyo, wewe ni mfanya biashara na mimi pia ni mfanya biashara. Kwa lazima kutumia nguvu kupenya. Una biashara, una force, unalazimisha
kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili pia unaitika, na hatimaye unakuwa na biashara. Uchumi uko chini, unalazimisha uchumi, unaosemesha uchumi 2026 ili uweze kupenya ukafanikiwe katika eneo la uchumi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa, kuna aina mbili za kanuni za kupenya au kufanikiwa kiuchumi. Kuna aina kuu mbili za kupenya au kufanikiwa kiuchumi. Aina ya kwanza ya kanuni ni kanuni za kiroho. Aina ya kwanza za kanuni za kupenya kiuchumi zinaitwa ni kanuni za kiroho, na ya pili ni kanuni za kimwili, au kwa kitaalam kanuni za kimwili zinajulikana kuwa kanuni za kiutendaji. Kanuni za kiutendaji, kanuni za kimwili. Za kwanza ni zile za kiroho, alafu za pili zipo katika fungu la kiutendaji. Tuanze na kanuni za kiroho kwa ufupi kabisa. Kanuni ya kwanza tunaipata kwenye andiko letu la msingi. Tunabaki pale pale kwenye Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 7. Yeremia 17 mstari wa 7. Kwa mujibu wa andiko letu la msingi, kanuni ya kwanza ya kiroho ya kupenya kiuchumi au kufanikiwa kiuchumi ni kumtegemea Mungu kikamilifu. Nataka uandike hivyo. Sio tu kumtegemea Mungu basi, kumtegemea Mungu kikamilifu. Kuna kiwango cha kumtegemea Mungu cha kawaida, kwamba naamini Mungu yupo, ninaingia na kutoka kanisani, ninafuata maelekezo haya ya kawaida. Lakini kuna kumtegemea Mungu kikamilifu, yani kupanda zaidi, kiwango cha juu cha kumtegemea Mungu. Kwenye andiko letu hili la Yeremia 17:7, hebu tulichambue wakati huu eneo la kumtegemea Mungu kikamilifu. Anasema amebarikiwa. Neno ame linaonyesha hali timilifu. Mtu huyu anayeelezwa sio kwamba hata amekwisha barikiwa, amebarikiwa tayari. Mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Mwandishi ametumia neno mtu yule, sio watu wale. Kwa nini asingelisema wamebarikiwa watu wale? Kwa maksudi ameacha nafasi ya umoja, kwamba anayezungumziwa hapa ni mtu yule. Hii ina maana ya kwamba Mungu anapoachilia baraka zake ni za mtu binafsi. Mtu anapoinuliwa ni mtu binafsi. Mungu anapotaka kuinua watu wake anaachilia baraka zake kwa mtu binafsi, sio tu kwa kundi, lakini kwa mtu binafsi. Huyu mtu binafsi anayeelezwa hapa ni yule anayemtegemea Bwana, anayemtegemea Bwana. Kwa lugha nyingine, asiyemtegemea Bwana hawezi kubarikiwa, hana baraka hizi, isipokuwa ni yule tu anayemtegemea Bwana. Swali ambalo unaweza ukawa nalo, je, vipi wale watu ambao wa mataifa hawamtegemei Bwana, hawana ibada ndani yao kama hii ibada tunayoifanya hapa? Ni watu waovu, watenda dhambi wa kawaida. Lakini vipi, mbona wana mali, mbona wana fedha? Je, hao hawajabarikiwa? Jibu lake jepesi kabisa, hawajabarikiwa. Kwa sababu mali na fedha sio kipimo pekee cha baraka. Kipimo cha kwanza cha baraka za Mungu ni kuwa na uhakika wa maisha ya umilele,
kuwa na uhakika wa maisha ya uzima, kuwa na uhakika wa kushinda dhambi. Ndio maana yoyote aliyempokea Yesu Kristo, ijapokuwa anaweza akawa hana mali ama fedha, lakini tayari amebarikiwa. Huyo tayari ni mtu ambaye amebarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kipimo cha baraka sio tu kwenye fedha na mali, ni amani ya moyo. Fedha zako ulizo nazo, amani ya moyo ikoje? Je, unalala vizuri usingizi? Maisha yako yakoje? Wengi wenye mali, wengi wenye fedha hawana amani ya moyo. Manake yale ya nje sio kipimo pekee cha kuonesha kwamba watu hawa wamebarikiwa. Anayeandikiwa hapa ni mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, na Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mtu huyu kwanza, kitendo cha kuingia ndani ya ufalme wa Bwana, tiketi yake amebarikiwa tayari. Sema amen. Sema nimebarikiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu mtu anayemtegemea Bwana. Huu ni msamiati, kumtegemea Bwana ndiyo kufanya nini, au ndiyo maana yake nini hasa neno kumtegemea Bwana? Hebu tuweke tafsiri kadhaa za kumtegemea Bwana. Kumtegemea Bwana ni kumkabidhi Mungu maisha yako yote. Kumkabidhi Mungu maisha yako yote, ukitambua kuwa yeye Mungu ndiye chanzo cha ulinzi, nguvu na mafanikio yako. Hali ya kumkabidhi Mungu maisha yako yote kwa imani, huku ndani ukijua kwamba Mungu ndiye chanzo cha ulinzi, chanzo cha nguvu pamoja na mafanikio. Kumtegemea Mungu ni kujua kwamba Mungu yupo pamoja nawe nyakati zote, hata nyakati ngumu. Hali ya kujua kwamba Mungu hajaniacha, yuko pamoja nami nyakati zote. Kumtegemea Mungu ni kuamini ya kwamba hata upitapo kwenye maji mengi, msaada wa Bwana upo, hautateketea, utainuliwa, utaendelea mbele, utasonga kama mwanzo. Yaani hiyo ndo namna kusema katika hali ya namna hii bado upo mkono wa Bwana. Sema amen. Hebu tuangalie mfano mmoja wa kumtegemea Mungu kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Danieli sura ya 3 mstari wa 16. Tunamwona Shadrach, Meshaki pamoja na Abednego, watu ambao walikuwa wanaishi ugenini, na watu hawa wamekataa kuabudu miungu ya ugenini. Wamemkatalia mfalme Nebukadreza kwamba kuna namna ya sisi kushuka na kuiabudu miungu yako, tutaendelea kumwabudu Mungu aliye hai. Shadrach, Meshach na Abednego ni mfano mzuri wa watu ambao walikuwa wameweka tumaini lao kwa Mungu, wanamtegemea Mungu kikamilifu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Nini kilifuata? Mstari unaofuata, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme. Maneno ya kijana au vijana ambao wanamtegemea Mungu kikamilifu, wanaona kuna tanuru ya moto imechochewa mara 7 zaidi ya vile inavyochochewa. Moto ni mkali.
alafu wao wanatakiwa akatupwe pale. Wanaambiwa iabuduni miungu hii ya ugenini. Wanasema hapana, by no means, hatuwezi. Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemtegemea aweza kutuokoa na tanuru ya moto hii. Mungu tunayeweka kimbilio letu kwake anaweza kututoa kwenye moto huu. Hiki ni kiwango cha kumtegemea Mungu, kiwango cha juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vuta picha alafu vaa viatu vya kina Shadrach, alafu ndio wewe sasa, ndio wewe sasa. Alafu nasema hapana, kama nikifa kwenye moto ule acha nife, lakini naamini ya kwamba Mungu ninayemtumikia anaweza kuniokoa, anaweza kunitoa, ana majibu kwenye kipindi hiki, atanivusha kwenye kipindi hiki, ataniinua huyu Mungu. Haijalishi hali iko namna gani, lakini ndani yangu naona kuinuka tena, naona kusimama tena, naona kuinuka na kusonga mbele. Hali ya nje siiangalii, kwa sababu yuko Mungu ambaye nimeweka tumaini langu kwake. Bwana asifiwe. Isaka naye kwenye nchi ya ugenini Gerari kwa Wafilisti, maandiko yanasema alipanda mbegu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 12, Mwanzo 26:12, alikuwa akijua kabisa kwa namna moja ama nyingine kwenye kipindi cha ukame kama hiki itapenya kiuchumi, na alipata vipimo 100 kwa 1. Bwana akambariki. Maandiko yanasema akawa mtu mkuu, akainuka kiuchumi, akapenya kiuchumi kwenye nchi ya ugenini, kwenye hali ngumu, kwenye hali ambayo hakuna mvua wala matone ya mvua. Huyu mtu wa Mungu akapanda mbegu, akaingia kwa imani, akiamini ya kwamba Mungu anayemtumikia anaweza kumfanya Isaka apenye kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ina maana hata wewe pia, Mungu unayemtumikia, ukimtegemea kikamilifu bila kuangalia mazingira ya nje yanasema nini, hakika utapenya kiuchumi, hakika utavuka kwenye eneo la kiuchumi. Sema amen. Sema lazima nipenye. Na wasikia wachache, sema lazima nipenye. Sema 2026 ni mwaka wangu mimi wa kupenya kiuchumi. Haijalishi mazingira ya nje yanasema nini. Iwe ni kwenye ukame, nitapanda mbegu. Iwe ni kwenye ukame, nitafanikiwa katika jina la Yesu. Chapie Bwana Yesu makofi mengi. Watu wa Mungu, kama hakuna kumtegemea Mungu kikamilifu, hauwezi kupenya. Lakini ukimtegemea Mungu kikamilifu, kuna kupenya na zaidi ya kupenya. Sema amen. Kumtegemea Mungu pia ni kumfanya Mungu kuwa kimbilio na kinga yako. Ili hali ya kumfanya Mungu ndio kimbilio na kinga yangu. Bwana asifiwe sana. Kimbilio na kinga yangu. Mimi nakumbuka wakati tunasoma shule ya msingi, dadangu alinitangulia mbele, akiwa na maana yeye ni mkubwa, tulisoma wote shule moja, sisi tuko 4. Kwa hiyo wadogo zangu mimi, anayenifuatia akionewa na mtu, anajua kuna blaza darasa lake lile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukimbilia kwangu. Huu ni mfano wa kawaida wa kibinadamu. Amenifanya kama kimbilio lake. Bwana asifiwe sana. Amenifanya kama nguvu zake. Sasa ifika wakati akawa haonewi, kwa sababu akimonea tu anajua blaza yupo. Huyu ana blaza wake. Bwana asifiwe sana. Kwa anakimbilia kwa mtu ambaye anajua kwa namna moja ama nyingine, yani hapa hakuna kuonewa. Bwana asifiwe sana. Katika Mungu na yeye iko hivyo hivyo. Kama wewe umemfanya Mungu kuwa ndio tegemeo, kuwa kimbilio lako,
kwenye hali yoyote inapokuja, unasema hapa hakuna kuonewa. Yuko Mungu wa miungu, Bwana mabwana, nakimbilia kwake, maana kwake kuna msaada tele. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaopatikana tele wakati wa nini? Yes, wa mahitaji. 46 Zaburi mstari wa kwanza na pili, utausoma huo. Unaonesha kwamba Mungu ndiye kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtegemea Mungu ni kumfanya Mungu kuwa ndio chanzo kikuu cha mafanikio yako. Sio fedha, sio elimu, sio watu kuona ya kwamba mimi mafanikio yangu bila Mungu haiwezekani. Kwa wakati wote unakuwa ni mtu ambaye unahitaji msaada, unahitaji kusaidiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ujiulize maswali yafuatayo, muhimu sana. Hebu jiulize, je, wewe unamtegemea Mungu kikamilifu? Je, unapopata shida, kwa mfano unaumwa, nini cha kwanza unafanya? Unakimbilia hospitali kwanza ndipo uombe, ama unaomba kwanza ndipo uende hospitali? Sasa ukweli ni kwamba tulio wengi tunaenda kwanza hospitali. Mambo ya kibuma kule ndio tunaanza kuomba au kuombewa. Au tunaweza tukaomba lakini kwanza tumekimbilia hospitali. Sisemi kukimbilia hospitali ni vibaya ama dhambi, ni sahihi kabisa. Lakini kipi cha kwanza kwako? Ukikimbilia hospitali, manake tegemeo lako la kwanza, namba 1 ni hospitali, alafu 2 ndiyo Mungu. Lakini yule ambaye anasema hapana, kabla kwenda hospitali, acha niombe kwanza, walao kwa muda mfupi nitamke neno kwa Bwana, ndipo niende hospitali. Manake mtu huyu anaonesha anamtegemea Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 11. Nyakati wa Pili sura ile ya 16 na ule mstari wa 11. Hebu tusome ile andiko. Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Tumwangalie mtu anaitwa Asa. Ni mfano mzuri sana kwenye neno la kumtegemea Mungu. Anasema, natazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa. Sema, akashikwa Asa na ugonjwa. Akashikwa Asa. Huyu Asa alikuwa ni mtawala, alikuwa ni mfalme. Akashikwa na ugonjwa wa miguu. Ugonjwa gani? Miguu. Bwana asifiwe sana. Akaingia kwenye ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana. Hebu nisaidie kusema sana. Maana alikuwa anaumwa kwenye kiwango cha juu sana. Lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Nisaidie kusema waganga. Sasa waganga hapa halikuwa haina maana waganga hawa watunguli. Ilikuwa haina maana hiyo. Walikuwa ni watu ambao wanatibu kama vile leo tungesema hospitali. Watu wa kutoa tiba, waganga wa kihospitali. Maana hata daktari naye anaitwa mganga, si ndio? Bwana asifiwe sana. Naye pia ni mganga, mganga mfawidhi. Sasa waganga wa namna hiyo, watu ambao professional yao ni kutoa dawa. Kwa hiyo hakufanya dhambi huyu mtu kwenda kwa waganga, kwenda kwa madaktari, kwenda hospitali. Alifanya vizuri tu. Lakini shida yake huyu hakuanza na Bwana. Ameona kwamba mganga ni bora, ni zaidi kuliko Bwana. Leo hii ni sawa na mtu ambaye ameshikwa na ugonjwa fulani wowote, akakimbilia hospitali, akamwacha Bwana. Huyu mtu ni sawa na Asa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachojifunza hapa ni kwenye eneo la kumtegemea Mungu kikamilifu. Manake mtu huyu alipaswa akimbilie kwanza kwa Bwana,
swala la hospitali na waganga hawa ambao ni professional lifuate baadaye. Tunaelewa vizuri watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Ni jambo la muhimu hili, na wengi tunafeli hapa watu wa Mungu. Tukisema wangapi namtegemea Mungu, karibu kanisa zima, lakini angalia mienendo yetu inaonesha kiwango kipi hatumtegemei Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amtegemee Mungu, mkimbilia kwanza yeye, kuona huyu ndio msaada wangu nambari moja, alafu mambo mengine yafuate hapo baadaye, na tuseme amen. Na kwenye uchumi hiko hivyo hivyo. Mtu anayemtegemea Mungu, situation yoyote huanza na Mungu kwanza. Kwa mfano kwenye eneo la uchumi, unapofika kwenye hali ya kukosa au kupungukiwa fedha kabisa, huna fedha ya kula, wewe ndio baba, wewe ndio mama, whatever, lakini hauna fedha, uchumi umeshuka sana, unachukua hatua gani hapo? Wengi ukimbilia kukopa, kama anavyosema Pastor Deo. Huyu hapa kasema kukopa. Bwana asifiwe sana. Ndio mawazo yetu haya. Bwana asifiwe sana. Umepungua, sema hapa nimtafute nani, mpigie Pastor Deo, ding ding ding, namba unaopiga haipatikani. Maana wewe unakimbilia wapi? Mikopo. Bwana asifiwe sana. Sisemi kama ni vibaya, lakini anza na Mungu kwanza, akudirect wapi uende, ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi hapo. Na mara nyingi ukitumia akili zako mwenyewe ndio kuna kufeli maradufu. Unaenda kwa fulani kutafuta mkopo, anakwambia ni afadhali ya jana, mimi mwenyewe hapa sijala. Yaani wewe ndio tegemeo lako, nasema hata mimi pia nilikuwa nije kwako. Bwana asifiwe sana. Kuonesha kwamba mtu huyu hajamtegemea Mungu ipasavyo. Kwenye eneo la kiuchumi, hali yoyote inatakiwa kwanza kumwangalia Mungu, kumwambia Mungu, katika hali ya namna hii, tumaini langu, kimbilio langu na msaada wangu ni wewe Bwana. Ninaomba unisaidie, fanya njia mahali ambako hapana njia, onekana mwenyewe Bwana. Na hapo kianza na Mungu, utaona njia zinafunguka, upenyo unaonekana, uchumi nao Bwana ana utawala, hatimaye Mungu anakuinua hapo. Pigie makofi kama umenipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushindwa kumtegemea Mungu katika eneo lolote ni machukizo kwa Mungu. Kushindwa kumtegemea Mungu katika eneo la uchumi, eneo la maisha yako, katanguliza mtu ama vitu, ni machukizo kwa Mungu. Kitabu cha Wafalme wa pili sura ya kwanza mstari ule wa pili. Wafalme wa pili sura ya kwanza mstari ule wa pili. Mwangalie mwingine huyu. Anasema, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Huyu naye akaugua alipoanguka. Huyu shida yake tu kwamba alianguka, sijui alisinzia au ilikuwaje, lakini tii chini akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Beelzebubu. Huyu ndio mbaya zaidi, kaenda kwa miungu. Beelzebubu, mungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu. Usikachanganyikiwa huyo. Bwana asiwe sana. Ameanguka kaingia kwenye ugonjwa, anatuma watu waende kwa Beelzebubu, mungu wa Ekron. Hii kwa wafanyabiashara inakuwa applied kabisa, kwa sababu leo hii kuna watu ambao wana waganga wao, wana watu wao, wana miungu yao. Wanauliza, hebu tuangalizie 2026 tunatoboa. Wewe utoboi kama ukienda kwa mganga. Bwana asiwe sana. Akufanyia kutoboa ni biashara, ndio maana anataka tegemeo lake applied kabisa, kwa sababu leo hii kuna watu ambao wana waganga wao. Huyu alienda watu wao, wana miungu yao. Kwa wanauliza, hebu soma habari chini, alikufa. Tunatoboa. Wewe utoboi kama ukienda kwa mganga kabisa. Bwana asiwe sana. Akafanyia kutoboa ni biashara, ndio maana anataka tegemeo lake applied kabisa, kwa sababu leo hii kuna watu ambao watafuta miungu, wana waganga wao.
huyu wana watu wao, wana miungu yao. Wanauliza soma habari chini kwa Mungu. Tunatoboa eneo la uchumi. Wewe utoboi kama ukienda kwa mtani kabisa. Unaangalia Mungu Elia, wewe fanya Bwana biashara, anataka inakuwa applied na kabisa lako. Leo watafuta miungu wana waganga wao. Mungu ni mwaminifu. Huyu wana watu wao, wana miungu yao. Wanauliza soma habari chini kwa Mungu. Tunatoboa eneo la uchumi. Wewe utoboi kama ukienda kwa mtani kabisa. Unaangalia Mungu Elia, fanya Bwana biashara, anataka inakuwa applied na kabisa lako. Leo kujali mazingira ya nje yanasemaje, bila kujali watu wanaokuzunguka wanasemaje, bila kujali hata mwenyewe unaonaje kwa macho ya nje. Unapomtegemea Mungu unasema kwa namna yoyote hapa nitafanikiwa, kwa namna yoyote nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Hebu kili ama sema nitakuwa, sema nitakuwa fanya biashara mkubwa katika jina la Yesu. Ulimwengu wa roho mchana wa leo upate kusikia ya kwamba mimi ni mfanya biashara mkubwa katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mengi. Na ikawa hivyo kama ulivyosema. Kanuni ya pili, boresha utoaji wako. Kuboresha utoaji wako. Kuboresha utoaji wako ni muhimu. Ukumbuke hizi ni kanuni za kiroho. Ndio maana kuna namna kumtegemea Mungu, namna kuna hali ya kutoa. Kuboresha, naposema kuboresha ikiwa na maana kuna kiwango fulani ambacho unajitoa au unatoa kwa Mungu, lakini kinapaswa kiwe juu zaidi, kiongezeke zaidi. Tunaposema kuboresha utoaji wako, tuna maana ya kutoa muda wako. Ongeza bidii ya kutoa muda wako kwa Mungu, kutoa nguvu zako, akili, mali pamoja na fedha zako. Sasa kwenye haya yote, hebu tuchukue kimoja wapo katika haya yote. Tuchukue hili eneo la fedha kama eneo la sadaka. Si wote tunaimba wimbo wa kufanikiwa, na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Bwana asiwe sana. Lakini kwenye kanuni yetu hii ya pili inatutaka tuweze kuboresha utoaji wetu. Tuchukue kipengele cha sadaka. Sadaka tunazotoa kwa Mungu pamoja na mimi mwenyewe bado zipo kwenye kiwango cha chini sana. Sana. Ni tofauti kabisa na watu wa mataifa ambao tunawaona wakati mwingine wamekuwa wakifanikiwa kuwa na mali au kuwa na fedha. Nenda kaangalia utoaji wao kwa miungu wanaoitegemea. Hao wa mataifa hawaoni shida kupeleka ng'ombe mzima kwa mganga. Haoni shida kutoa fedha zaidi ya milioni kwa watu ambao ni wa kawaida, lakini ndio kwa miungu yao. Kwa miungu yao. Hata kufuata masharti ya uovu kabisa wanayatekeleza vizuri. Wanatoa muda wao vizuri. Wakiambiwa amka usiku ama lala na viatu, wanalala na viatu. Wanaamka usiku. Wakiambiwa ingia chumbani kwako kinyume nyume, wanaingia hivyo hivyo kinyume nyume, kuonesha wanatii na kujitoa zaidi. Sisi watu wa Mungu tumelogwa na nani? Shida iko wapi? Utoaji wetu bado uko chini, unasuasua. Ukiangalia kwenye eneo la fungu la 10 tu, ukijioji mwenyewe kama wewe, hivi ni mara ngapi unatoa fungu la 10? Ina maana kweli haujui kanuni ya utoaji ya mafungu ya 10? Au ina maana kweli wachungaji hawajafundisha ipasavyo? Si kweli unaelewa? Au ina maana maisha yako ni magumu sana kiasi kwamba huna kitu cha kutoa kwa Mungu? Watu wa Mungu, ni kweli eti maisha kwamba ni magumu sana? Mchungaji, maisha ni magumu sana, sina cha kumtolea Mungu, siwezi kutoa mimi. Ni kweli? Hapana. Hapana. Ni kweli kuna situation fulani ngumu, lakini bado katika ugumu huo una namna ya kutoa bado, una uwezo wa kutoa bado.
Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni kanuni ya msingi ya kupenya kiuchumi, kwa sababu huu wimbo wa kupenya kiuchumi una kanuni na taratibu zake. Hauwezi tu kupenya kiuchumi tu from nowhere, ukapenya tu pa. Hapana, nimekwambia kupenya kunahitaji nguvu, kunahitaji kusimama na kupambana. Katika ulimwengu wa roho, utoaji ni sehemu ya kusimama. Utoaji ni sehemu ya kuinuliwa. Utoaji ni sehemu ya kuimarisha uchumi wako. Semeni amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tuboreshe utoaji wetu, na sio tu fungu la 10 na maeneo mengine yoyote yale. Lakini kwa sababu nimelitaja eneo la fungu la 10, mtu wa Mungu, hebu tupeleke kwenye kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Pale imeandikwa vizuri sana kwenye eneo la fungu la 10. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Mungu ameruhusu kujaribiwa hapo kwenye eneo la matoleo. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Angalia, kama hata tufungulia madirisha ya mbinguni, maana yake hapo ndio mahali penye baraka, na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tuendelee mstari mwingine, mstari wa 11. Mtumishi wa Mungu, nami kwa ajili yenu nitamkemea. Nani atamkemea? Mungu atamkemea huyo alaye. Atasimama na sisi akimkemea yeye ambaye ni mharibifu. Atamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Haya aliyoyasema Bwana wa majeshi ameyasema kwenye eneo la utoaji. Sasa huku anakosema kama matokeo ya utoaji ndio kuinuka kiuchumi, ndio kufanikiwa kiuchumi, anasema hata mkemea yeye alaye. Kwenye mstari wa 10 anasema atafungua na madirisha ya mbinguni, aachilie baraka za kwake kwenye eneo la kutoa. Hebu watu wa Mungu, tuboreshe utoaji wetu. Kama unagundua mimi ni mtu ambaye sitoagi mafungu ya 10, haujachelewa bado kabisa, hujachelewa. Anza sasa, toa kwa uaminifu kwa Mungu. Unachokipata chukua 10%, sehemu ya 10 mpe Bwana. Sio cha kwako hicho, ni kanuni kabisa ya kupenya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mifano hapa mizuri ya watu wa nje, watu ambao nao hutoa kwa miungu yao, alafu tunaona wakifanikiwa. Ni mtu mmoja nilikuwa naongea naye, ananipa ushuhuda ya kwamba yeye alipelekaga ng'ombe kwa mganga. Ng'ombe hivi, ng'ombe ni shilingi ngapi leo kwa bei ya Dar es Salaam? Kwenye laki ngapi? 3 4 ngapi? Pastor Deo, 700 milioni na haya, kuna lakini chini ya milioni na milioni na. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu anachukua zaidi ya 300,000 anaipeleka zaidi, anapeleka, alafu aimuumi, anaona kwamba hapo atafanikiwa, na bado yupo kwenye njia ambayo sio sawa. Mimi na wewe ambao tumeokoka tupo kwenye njia ambayo ni sahihi kabisa. Tunapaswa kuinua kiwango cha utoaji wetu. Sema amina. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo nitainua kiwango changu cha utoaji. Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Nimezungumza kwa upole, maana yake sije kasema anatukemea huyo kwenye utoaji. Wala si ukemei. Mimi mwenyewe neno hili linanihusu, niongeze kiwango changu cha kutoa. Bwana asiwe sana. Lakini pia kanuni nyingine ni juu ya maombi. Ngoja tumalizie, naona muda umekimbia. Maombi. Maombi, ndugu zangu, maombi ni kanuni ya kiroho ya kupenya kiuchumi. Niwaambie tu siri hii, watu wa Mungu. Kuna watu ambao wamesoma madarasa ya ujasiriamali, wana notes na wanajitahidi kweli kweli kufuata kile ambacho wamefundishwa,
lakini baadhi yao au wengi wao unagundua wako pale pale. Ukicheki eneo zima la maombi, lazima ugundue watu hao sio waombaji, kwa sababu kama maarifa ya kawaida wanayo, nini kinawafanya wabaki eneo moja miaka nenda rudi? Unagundua kuna jambo la kiroho halipo sawa. Sasa watu wa Mungu, kupenya kiuchumi ni vita. Bwana asifiwe sana, ni vita. Ndio maana hata biashara unaoianzisha yoyote, hata kuuza nyanya, kuuza vitunguu, biashara yoyote ni vita. Ili ufanikiwe kwenye hiyo biashara, lazima uwe mpambanaji, usimame na Bwana, uwe mwombaji, upangue vinavyozuia na upande unavyotaka wewe kwenye kazi au biashara uifanyayo. Sema amen, sema nimeelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ni moja ya kanuni ya muhimu ya kupenya eneo la uchumi. Sasa wengi pia wanaomba. Mchungaji, mbona unasema tu maombi? Kuomba kwako hakutoshi, ongeza bidii, fanya zaidi ya hapo. Kama ulikuwa unafunga kidogo kidogo, funga zaidi ya hapo. Yaani maombi ndio injini ya vitu vyote, na ni kanuni yenye nguvu ya kiroho ya kupenya kiuchumi. Wito wangu kwako ni kuwa na muda wa kutosha, ratiba nzuri kabisa ya maombi ndani ya mwaka huu wa 2026. Kupenya kunahitaji nguvu za kiroho, za kimwili. Nguvu hizo zipo kwenye maombi. Unapoomba, Bwana anaachilia neema ya kupenya. Kuna mambo ambayo sasa huyaoni, lakini ukiingia kwenye maombi, Bwana anaanza kukuonesha. Kwenye biashara yako hii kuna ukinzani mahali fulani, usipeleke fedha mahali fulani, uchumi wako umeshikwa mahali fulani. Ingia kwenye kuomba. Unazidi kuomba, alafu nashangaa mambo yanaachia moja hadi jingine. Sema amen. Ninawapenda baadhi ya watu bila kuwataja majina yao, watu ambao wamejiwekea utaratibu wa mfungo. Yanakwambia, mchungaji, nitakuwepo hapo kanisani siku 3 za mfungo, 3 kavu. Mmoja akaniambia, nikamwambia, wewe unaweza kufunga? Sema naweza. Mchungaji, unanionaje? Kwa naambia mimi nafunga. Naambia karibu. Amejiwekea utaratibu wa maombi binafsi ya kuomba. Anataka afanikiwe kwenye eneo lake la biashara, kwa sababu anajua ya kwamba kuna vita. Watu wa Mungu, tukitaka kufanikiwa kikamilifu, kuinuka kiuchumi, kupenya, maana yake lazima tuwe waombaji wazuri. Bwana asifiwe. Nimesema waombaji wazuri, sio wanaoombewa. Kuombewa ni kuzuri pia, lakini kwanza anza wewe. Bwana asifiwe. Wanapokuombea wengine, waache wakuombee, lakini wewe usimame vizuri kwenye maombi. Sema amen. Makofi tena kwa Yesu. Hebu tumalizie kanuni nyingine ya mwisho, ni msingi wa neno. Bidii ya kusoma neno, kutafakari neno. Kitabu cha Mithali sura 16 mstari wa 20. Mithali 16:20. Bidii ya kusoma na kutafakari neno. Kuna ufunuo wa biashara. Kitu ambacho watu hawajajua ni kwamba biashara imeandikwa humu kwa wingi sana. Nitakuonesha baadhi ya mifano hapa. Bwana asiwe sana. Imeandikwa humu. Mambo ya uchumi yameandikwa humu. Hakuna kitu ambacho kimeachwa ndani ya neno la Mungu. Na kuna kanuni pia ziko humu. Kwenye kitabu cha Mithali ile sura 16:20, atakaye litafakari nini? Neno, atapata mema, na kila amwaminie Bwana ana heri, amebarikiwa. Sasa nalo litafuta ni hilo la kwanza, atakaye litafakari neno. Hilo neno la Mungu, mafundisho ya Mungu, atakayo yashika na kutafuta muda wa kuweza kuyasoma na kutafakari. Mtu huyu amepewa ahadi ya kupata mema, kuinuka. Bwana asiwe sana. Amepewa neema mtu huyu wa kuona vitu ambavyo kwa macho ya damu na nyama havioni. Watu, Mungu kuna siri kwenye eneo la kuinuka kichumi, na Mungu siri zake amezificha hapa kwenye neno. Kuna mahali ambako yamkini una fight for ili uinuke eneo fulani,
Lakini unapoingia kusoma neno, unaona Mungu anasema na wewe kwenye eneo fulani. Yamkini acha hiyo kazi au endelea na hiyo kazi. Yani anasema na wewe moja kwa moja kwenye neno. Lakini yote haya haiwezekani kuyapata kama sio msomaji. Ina maana kiwango chako, ina maana namna yako ya kusoma lazima iwe juu. Lazima uwe na muda wa kusoma na kulitafakari neno la Mungu kila siku, maana hapo utapata mema, maana hapo utabarikiwa zaidi, maana hapo ndiko mahali penye mpenyo wa kiuchumi. Hebu tuangalie mifano ya wafanyabiashara wachache waliopenya kiuchumi, wafanyabiashara wachache waliopenya kiuchumi baada ya kuzingatia kanuni hizi za kiroho. Na wafanyabiashara hawa ni wafanyabiashara ambao tunawasoma kwenye Biblia hii. Humu kuna wafanyabiashara wengi sana, lakini wachache kwa sababu ya muda wetu. Wa kwanza tuanze na Ibrahim. Mwanzo 13:12. Maandiko yanasema kwenye Mwanzo 13:12, Ibrahim alikuwa na mali. Alikuwa na fedha. Alikuwa na dhahabu. Abraham akakaa katika nchi ya Kanani na Lutu akakaa katika mji. Mwanzo 13:2. Mwanzo 13:2. Tunamwona Abraham akifanikiwa akiwa na mali. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Naomba niwaulize swali. Utajiri wa Abraham au Ibrahim aliupata wapi? Ulikuja wenyewe automatically? Ulishuka kutoka mbinguni na kumpa fedha hizo hapo, akapewa dhahabu hizo hapo? Ni kweli? Hapana. Kuna kazi alikuwa anafanya, kuna biashara alikuwa anafanya Ibrahim. Maandiko yanasema alikuwa ameajiri wafanyakazi wengi nyumbani kwake, ana wafanyakazi wengi, ana mifugo mingi. Ibrahim alikuwa ni mfanyabiashara wa wanyama, alikuwa amewekeza kwenye ufugaji. Huyu ni mfanyabiashara mfugaji mwenye kuuza wanyama, mwenye kuuza ngozi za wanyama. Alikuwa ni tajiri sana. Kazi au biashara ambayo alikuwa akifanya ilimletea fedha na utajiri mkubwa sana. Lakini ukicheki maisha ya Ibrahim, unagundua kwamba kwanza Ibrahim alimtegemea Mungu kikamilifu. Huyu akaitwa baba wa imani. Lakini pia Ibrahim alikuwa ni mtu muombaji, alikuwa anaomba. Maandiko yako mengi yanaonyesha Ibrahim alikuwa ngali akisema na Bwana, anaomba mbele za Bwana. Ibrahim alikuwa ameboresha utoaji wake, ni mtu ambaye ni mtoaji. Maandiko yanasema hata Mungu alipomjaribu, alipompa mtihani wa kumtoa mwanae Isaka, akamtoa. Hapa tunajifunza pia kwamba Ibrahim vigezo vyote, kanuni zote zile za kiroho alikuwa anazo Ibrahim, naye Mungu akamwinua sana. Sema na mimi pia, sema na mimi pia, sema na mimi pia, nitainuka sana ndani ya mwaka huu na miaka mingine katika jina la Yesu, amen. Lakini mwingine pia anaitwa Ayubu. Watu wengi hawajui kama Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara. Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara. Kwenye Ayubu sura ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 3. Ayubu alikuwa ni msafirishaji wa bidhaa za ngozi. Alikuwa ni transporter. Alikuwa ni msafirishaji, alikuwa ni mtu ambaye pamoja na uchaji wa Mungu lakini bado alikuwa amejiwekeza kwenye biashara. Huyu Ayubu tunajifunza pia zile kanuni za kiroho tunaziona kwa Ayubu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tupeleke mstari wa 3. Mali yake, angalia hapo, mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Alikuwa tajiri sana, kondoo 7,000. Na kondoo alikuwa na bei sana, kondoo 7,000. Na hiki kipindi kilikuwa ni kipindi cha zamani sana, zamani sana. Kitabu cha Ayubu ni kitabu cha mwanzo sana, mwanzo sana. Alikuwa na kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500. Hebu piga hesabu ya kawaida hii tu ya leo. Chukua tu hawa waliotajwa alafu zidisha kwa bei ya leo, ujue mali kidogo tu aliyokuwa nayo Ayubu.
chukua hii ngamia mmoja, kaulize bei ya ngamia mmoja, alafu piga mara 3,000. Chukua kila kimoja cha bei, alafu piga mara hicho kilichoandikwa. Utagundua mtu alikuwa ni tajiri sana, na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara ambaye kwake tunaona alimtegemea Mungu. Ile kanuni ya kiroho tunaiona kwake. Mchungaji, unaiona wapi? Ayubu tunaona mahali ambako alijaribiwa, jaribu lilikuja kwake. Mke wake anasema mkashifu Mungu ufe. Anasema wewe umekuwa ni mwanamke mpumbavu, tupate mema na mabaya tu. Akaendelea kubaki na Mungu, akimtegemea Mungu, akabaki kwenye laini moja ya Mungu, hakumkashifu Mungu, hakufanya dhambi yoyote ambayo ilisababisha na maumivu yale. Huyu ni mtu ambaye amefanikiwa kiuchumi. Bwana asiwe sana. Kwa haraka wengine, namba 2, namba 3 sijui. Akila na Priscilla pamoja na Paulo, kwa pamoja wote aweka. Akila na Priscilla pamoja na Paulo. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 1 hadi wa 3. Akila na Priscilla pamoja na Paulo, Matendo 18 mstari wa 1 hadi wa 3. Soma mwenyewe kwa muda wako. Wafanyabiashara hawa walikuwa ni wafanyabiashara wa kushona mahema. Ukiangalia mwenendo wao wote, kanuni zile za kiroho ambazo tumejifunza hapa, walikuwa wakitembea nazo. Bwana asiwe sana. Biashara yao ilikuwa ni kushona mahema, nao ni watu wenye kumtegemea Mungu. Mfanyabiashara mwingine au mtu mwingine aliyefanikiwa kiuchumi alikuwa ni Yusufu. Mwanzo 41:38. Mwanzo 41:38. Tunafahamu Yusufu alikuwa waziri mkuu katika nchi ya ugenini. Alikuwa tayari kwenye system ya uchumi. Nasi tunajifunza mambo ya kupenya kwenye eneo la uchumi. Angalia maisha ya Yusufu, mtu ambaye anamtegemea Mungu, mtu ambaye hakuwa na hila ndani yake. Kwenye kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 38, maandiko yanasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho, Bwana asifiwe sana, mwenye roho wa Mungu akae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nini cha kufanya sasa? Taa yangu imenipigia pale ready. Nini cha kufanya sasa? Jambo la kwanza, tenga muda wako wa kuomba. Tengeneza muda wa maombi, ratiba ya maombi. Nimeweka hii namba 1 kwa sababu watu wengi hatunaga ratiba za maombi. Tunaombaga tu randomly, tunaomba mara hapa mara pale. Lakini lazima kuwe na ratiba rasmi ya kwako ku-encounter na Mungu, wewe na Mungu. Kama ni usiku, kama ni saa ngapi, lakini lazima kuwe na muda fulani ambao utakwenda kukutana na Mungu. Tenga muda wa maombi. Lakini jambo la pili ni kuwa mtendaji wa neno. Mtendaji wa neno. Lipi mchungaji? Haya ambayo tumejifunza hivi sasa. Nimekufundisha kumtegemea Mungu, tenda hilo, ongeza bidii. Nimekufundisha kwenye eneo la kuboresha utoaji wako. Angalia pia utoaji wako ukoje, tendea kazi kile ambacho unajifunza. Na shida kubwa tulionao leo wengi wapendwa, hatuyafanyii kazi tunaojifunza. Mambo ni mengi, tunafundishwa vitu vingi, lakini tunaviacha kwenye madaftari, tunaviacha kanisani. Lakini kama unachukua muda wa kusema nataka niingie kwenye eneo hili, ukaangalia hali mambo 4, ukasema kweli kwenye eneo hili kwangu mimi kuko chini, nataka nifanyie kazi. Kwa mfano eneo la utoaji, nasema hapa ache niongeze kiwango. Katika hali ngumu ya namna hii nitamtolea Mungu na Mungu ataniona. Ukifanyia kazi maana yake umekuwa umefanya vizuri zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Chapie Bwana Yesu makofi mengi. Hebu naomba tusimame wakati huu sasa, tufanye maombi. Tusimame muda huu. Hayupo sofa, kuna kitu fulani nimekipata. Tusimame, tunyoshe mikono yetu mbele za Bwana. Na kuseme Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Ni Mungu ambaye hauchoki wala uachi kusema na mimi. Mchana wa leo umesema na mimi juu ya kanuni za kupenya kiuchumi. Asante Mungu kwa kanuni hizi. Asante Mungu kwa sauti yako. Asante Mungu kwa uwepo wako. Nipo hapa mbele zako Bwana. Ninaomba sasa ukaongeze
kile kiwango cha imani yangu. Ongeza Bwana ile namna ya kutegemea wewe. Nisaidie e Mungu Baba, niwe mtoaji. Ongeza Bwana kiwango changu cha kutoa, muda wangu, nguvu zangu, akili zangu, fedha zangu, nijitoe kikamilifu, kwa sababu wewe Bwana utaniinua. Mwaka huu wa 2026 ni mwaka wangu wa kupenya kiuchumi, kufanikiwa kiuchumi. Yesu, nakuhitaji wewe tu. Achilia nguvu ndani yangu mimi za kupenya mahali ambapo ni pagumu ya kupenya, mahali ambapo wanasema haiwezekani, hapo hapo nikapenye. Achilia upako, achilia nguvu, nivike nazo. Nisaidie Bwana. Endelea. Tusaidie Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo ambavyo Bwana majeshi tunaomba Bwana nguvu za kupenya Bwana. Baba wa mbinguni, achilia tu. Tunahitaji nguvu zako Bwana, tukapenye Baba mahali ambako ni pagumu. Lakini Bwana, kwa kuwa neno lako Mungu umesema nasi Bwana ya kwamba mwaka huu tutapenya. Baba wa mbinguni, neno lako ni amina tena ni kweli. Ndio maana hata wakati Bwana tunaamini hivyo. Yesu, tunaamini hivyo Bwana, tunaamini hivyo Mungu. Utusaidie Bwana, utuwezeshe Mungu wa mbinguni, tuvike nguvu Bwana na uweza wako Bwana. Tusaidie Mungu hai, tusaidie Bwana wa mabwana, tukapenye kwenye eneo la uchumi Bwana, tukavuke mahali hapo Bwana. Ule uchumi wa chini hatutake, kwa uweza wako Bwana wa majeshi. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tuwezeshe Bwana wa mabwana kupenya kiuchumi Bwana. Ni fungu letu, ni sehemu yetu Bwana. Tunahitaji Baba kupenya kiuchumi Bwana. Tufanye Bwana tukapenye kwa uweza wako wote Mungu. Tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu tukapenye hizi kanuni ambazo Bwana. Tusaidie tu Mungu wa mbinguni, tukapenye katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaukataa ule uchumi wa chini, ule uchumi wa kati, na ukataa leo, kwa kuwa mimi si mtu wa uchumi huo. Kwa jina la Yesu, mahali ambapo ninahangaika kiuchumi mchana wa leo, na kwenda kinyume na hiyo roho ya mahangaisho, na hiyo roho ya mahangaisho kwenye eneo la uchumi, leo naibomoa leo kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zilizoshika uchumi wangu mchana wa leo, naziamuru zikaniachie. Achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu. Endelea bomoa, endelea. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho kwa mamlaka jina la Yesu. Tunakwenda kinyume wakati huu na kila roho ambazo zinazuia mpenyo wangu, ninabomoa na kuharibu leo. Sema nami kwa jina la Yesu Kristo, nguvu yote inayonizuia ninaikataa leo kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ile inayonizuia nisiyatende kazi yale ambayo unasema nami, yale ambayo unanifundisha, kanuni ulizonifundisha, ile nguvu yoyote inayonizuia nisiyatende kazi, leo naibomoa, leo nazikataa, leo nazipinga, ninaziondoa toka mbele yangu. Achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia akili zangu, achia utendaji wangu, achia unenaji wangu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuvua leo kama mtu avuao mavazi, ndivyo ninavyokuvua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka kwangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Kizuizi chochote
chochote kinachonizuia kwa namna moja ama nyingine, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa. Achia njia, achia njia, toka njiani kwa jina la Yesu. Maana ni wakati wangu wa kupenya kiuchumi, maana ni wakati wangu wa kupenya kiuchumi. Toka, achia, achia njia, achia njia. Vizuizi vyote vinavyonizuia njiani ninavipangua, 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 ninaviondoa. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka kuanzia leo, ondoka kuanzia leo. Ninatuma moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Tena moto ulao kwa damu ya Yesu. Teketea kwa moto, teketea kwa moto. Ninakuteketeza leo, ninakuteketeza leo kwa jina la Yesu Kristo. Teketea, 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 ungua, ungua. Ninakuchoma leo kwa jina la Yesu. Ninakamata nyundo ambalo ni neno la Bwana. Ninakuponda, ninakuponda katika jina la Yesu. Chochote kile kinachosimama na kuzuia, ninaondoa. Toka na kupiga. Bomoka, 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 kila ukuta, bomoka. Haleluya. Amen. Sikia, kuna namna fulani watu wanazuiliwa. Bwana asiwe sana. Amen. Kuna ukuta fulani kwenye ulimwengu wa roho unazuia usipenye, unazuia usiende mbele, ubaki kwenye level ile ya kawaida. Leo ukuta huo tunaubomoa kwa jina la Yesu. Tunaukataa kila ukuta ambao umesimamisha mbele yako. Sema kila ukuta, kila ukuta. Sema kila ukuta uliojengwa kwenye ulimwengu wa roho kunizuia nisipenye kwenye uchumi. Ukuta huo ninaubomoa, naubomoa, naubomoa, naubomoa. Bomoka, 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 bomoka. Kwa jina la Yesu Kristo, ninabomoa kila ukuta uliojengwa katika ulimwengu wa roho wa kunizuilia nisipenye. Huo ukuta ninaubomoa. Bomoka sasa, bomoka sasa, bomoka sasa. Ukuta wowote unaonizuia nisiingie kwenye hatima yangu, na ubomoa wa ukuta kwa jina la Yesu. Bomoka, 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 bomoka. Na ubomoa, na ubomoa, na ubomoa huo ukuta unaosimama kunizuilia. Huo ukuta ninaubomoa leo, ninaubomoa leo, ninaubomoa leo. Bomoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Huo ukuta unaonizuilia leo naubomoa, leo naubomoa, leo naubomoa, leo naubomoa, naubomoa. Bomoka, bomoka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninavunja na kubomoa kila ukuta uliojengwa, kila ukuta uliojengwa leo ninauangusha kwa jina la Yesu. Ukuta mawazo mabaya, ukuta tamaa mbaya, ukuta maneno mabaya, ukuta wa dhambi leo ninaubomoa, leo ninaubomoa, leo ninabomoa hizo kuta zote, hizo kuta zote zilizosimama leo nazibomoa, leo nazibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Bwana ninabomoa leo hizo kuta zote, ninazibomoa, ninazifuta katika ulimwengu wa roho, ninazifuta. Toweka kwangu, toweka kwangu, achia njia, achia njia, achia njia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa kuwa mwaka 2026 ni mwaka wa mpenyo, ni mwaka wa mpenyo. Ninakwenda kupenya kwa jina la Yesu. Ewe ukuta, haijalishi umekujenga nani, haijalishi umejengwa lini, haijalishi umekaa kwa muda gani, leo ninakubomoa, leo ninakupiga, leo ninakuvunja, ninakuvunja leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Hebu tumalizie 2:1. Bwana asiwe sana. Jamani, umaskini sio fungu letu, sema amina.
Umaskini sio wa kwako, sema amina. Tunaukataa umaskini kwa jina la Yesu, sema amina. Na kila roho ya umaskini, roho ya ufukara, haijalishi imetoka wapi, tunaikataa kwa mamlaka jina la Yesu. Sema kila roho, sema kila roho ya umaskini, ya umaskini, ya ufukara, ya ufukara, leo hii naikataa. Roho ya namna hiyo naikataa. Iniachie, ikaniachie, ikaniachie, ikaniachie.